Mambo vipi? Karibu sana. Leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu language processor. Kompyuta inaweza kufahamu instructions ambazo zitakuwa zimeandikwa katika lugha yake ambayo inatumia. Hiyo lugha huitwa machine language. Hivyo, program ambayo itakuwa imeandikwa katika lugha tofauti na hiyo itahitajika kubadilishwa kwa kukonvertiwa kwenda katika machine language. Kuna special program ambazo ni hizo zinazokwenda kwa jina la language processor, ambazo zipo maalum kwa ajili ya taski hiyo ya kuweza kubadili other program language kwenda katika machine language ili kuweza kuifanya kompyuta kuelewa instruction ambayo imepatiwa. Hizo language processor inaweza kuwa ni assembler, interpreter ama compiler. Program hizi zinachukua program zilizotengenezwa na mtumiaji wa kompyuta na kupitia statement moja moja katika hizo program, na kama hakutakuwa na makosa basi itatoa instruction hizo zikiwa katika lugha ambayo kompyuta inafahamu, ambayo ni hiyo machine language. So tukianza na hii aina ya kwanza ya language processor, assembler, ni program ambayo ina translate assembly language programs kwenda katika machine language program. Interpreter nayo pia hii ni aina nyingine ya language processor ambayo ina convert high level language program kwenda katika machine language, mstari baada ya mstari. Katika interpreter inapoconvert ama inapopitia ile program ambayo imeandikwa katika language nyingine tofauti na machine language, inakuwa inakagua mstari mmoja kwenda mstari mwingine na kuweza kuexecute line by line. So ikitokea kuna error yoyote, basi moja kwa moja itastop kabla ya kufika katika line nyingine za hiyo program yako, na itakuonesha pale ambapo kwenye hiyo line yenye tatizo. So utaweza kulisolve na baadaye kuweza kukonvertiwa kwenda katika machine language. Vile vile aina hii ya mwisho ya language processor, compiler, hii nayo huconvert high level language program kwenda katika machine language kwa kupitia program nzima na baadaye kuripoti error zote ambazo zitagundulika zikiwa na namba ya line iliyopo hiyo error iliyopatikana. Error zote ni lazima ziweze kutolewa ili kuweza kurun program yako. Compiler ipo tofauti kidogo na interpreter. Compiler inapitia program nzima, lakini interpreter inapitia line by line katika hiyo program yako. So zingatia hayo mambo, na kuna vitu ambavyo vingi vya kuweza kuvifahamu katika hizi interpreter, compiler na hii assembler kama ni language processor, lakini itakuja kuzungumzia kwa wakati mwingine. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu ili usije kuweza kupitwa na vitu vizuri kama hivi. Asante sana, tukutane katika video ijayo.